kwamba uponyaji ukatokea ndani ya ile gereza. Na Kristo naamini siku ya leo Jehova chile kile yote ameinua mikono yake, kuna uponyaji ambao Bwana unakuzwa juu ya maisha yake. Kuna utakaso wa Roho Mtakatifu ambao unafungua maisha yake. Yesu amekuimbia mikono Bwana, wacha wakapokee vilivyo vyao. Maisha ambayo wameishi, maisha ambayo imekuwa ya hukumu, maisha ambayo imekuwa sio yao, nataka kuwatangazia uhuru siku ya leo. Yesu wafungue, waweke huru. Na wanapokutana baraka zao Yesu utukufu na kurudia. Ni msimu wa Krismasi, kila mmoja Bwana anakimbia na mambo mengi. Na Yesu unaposuru wengine usubapite. Fungulisha maisha yao watokapo ingia hapa kukutana mkono wako. Na unapotenda utukufu na kurudia. Kwa jina la Yesu tunasema amen. Amen. Unajambo moja ndaka kwa sana hivi. Yote yanayoonekana hayawezekani kwa mwanadamu, Bwana unayaweza. Unatuonyesha mambo makubwa, mambo ya ajabu. Bwana tunakiri, tunasema hakuna jambo lolote linalokushinda. Ni asante Bwana. Asante Jehova. Amini tunatuombe. Baba Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Bwana umetutembelea, tumekuona, tunakushukuru Bwana. Asante maana wewe ni mwaminifu. Tunapoendelea, endelea pamoja nasi. Endelea kutuonyesha mambo makubwa na ni mambo ya ajabu. Asante maana unaenda nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kwa. Amen.
jina la